William Samuel Ruto, your president. Rudia tena. Your president. Ruto. Wewe ndio uko na serikali, wewe ndio kiongozi, hata mimi lazima nikuheshimu. Wenye wanalala njaa. Eh. Wenye wanafanya hivi. Ah. Raila Odinga. Becoming president of this country. Eh. Is impossible, Mr. Speaker, sir. We keep up. Mr. Speaker, sir, Raila Odinga. Shut up, everybody. Listen. Becoming the president of this country. Continue. Is tantamount. Yes, just hear you. It's tantamount to abhorring myopic thinking. Hey! That the only important organ in our body, Mr. Speaker, is the brain, Mr. Speaker. You say what? If we chop it off in bid to preserve it, would have lost the very life that we wanted to protect, Mr. Speaker. Chai. Mr. Speaker, let me tell you. If Raila Odinga, with the support of deep states, fake states, and even Mr. Uhuru Kenyatta did not get that presidency, how will Raila Odinga now get it now? Sasa wananchi wakiwaambia waende nyumbani, makosa yangu mimi ni nini? Mimi nimefanya makosa gani? Na mimi si kutoka hata nyumba hii. Wananchi ndio wamepiga kura na wamesema wamechoka na wewe, wanataka mwingine. Sasa unanilaumu mimi namna gani? Si mwananchi ameamua? Au jamani, what method will he use now? Will he use demonstration now? Tunaenda bumper kwa bumper. Will he use sacking now? Hiyo ni ndoto ya mchana mnaota, my friends. Hiyo haiwezekani. Sanctioning now. He can't.